Waba Kristo baba nafanya Noeli, shetu tunafanya Idi yetu ambayo tuita hiki ndogo, na badala kidogo tutapata Idi kubwa ya kuchinja na kukula na kugaulia Noel na Pasaka. Na sisi kama vile Waislamu tuna haki katika nchi yetu ya Kongo ya kuweza kutambulika sikukuu zetu za kidini ziwe konsidere ndani ya nchi ambayo iko laike ya Kadutu kwa ajili ya sala ya Laidi. Tunaona tumempokea chef d'entité, tunapendelea aweze kujitambulisha na tupatie madhumuni ya siku ya leo. Na asante sana. Tunashukuru leo ni siku ya Eid al-Fitri ambaye ulimwengu mzima unasherehekea kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambaye tuko siku 30 tunafunga, mwezi wa rehma, mwezi wa maghfira na mwezi wa itiqum minan nar. Kwa hiyo Waislamu wa Bukavu leo wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri, ambayo Waislamu wote wa vile ya Bukavu tunakutana hapa kwenye stade ya Concorde ya Kadutu, ndio tumekutana kusali. Kuna watu tofauti, wageni, wazungu, waindi, wote wanakutanika hapa. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana kuona kwamba leo Raidi iko organisé d'une manière exceptionnelle. Tunaiorganize leo d'une façon exceptionnelle, c'est-à-dire na wazee na mashekhe na viongozi wa dini kama tulivyo, chef d'entité na kamati yake kama nilivyo, region islamique na kamati yake, conseil théologal na kamati yayo, watu wote, vikundi vyote, maorgane yote imekutana kwa pamoja. Tunapanga hii Raidi kusudi watu wote washareke na wafanye waombe msamaha, na wanafurahi kuona kwamba wamefika mwisho wa mwezi na wanatumainia kwamba wamepata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha na tunatakia Waislamu wote Eidul Mubarak, sherehe nzuri, sherehe njema, na majirani wote ambaye wasiokuwa Waislamu wanaalikwa ili tutumie sisi wote, tufurahi sisi wote, na wasiokuwa Waislamu nao pia, na karibuni kusudi tutumie. Ni sherehe ya kula na kunywa na kufurahi, kunywa halali na kula halali, sio haramu, na haitakiwe Waislamu kwenda kufanya haramu. Baada ya mwezi wa Ramadhani tulikuwa katika mafunzo ya uchamungu, na hali ambayo tulikuwa nayo katika mwezi wa Ramadhani tuendelee maisha yetu mazima, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshatuambia kwamba huwa ashtabakum wa ma ja'ala alaykum fi dini min haraj. Mungu ametuchagua sisi kuwa Waislamu na hakuna matatizo yoyote katika dini ya Uislamu. Bimaana Muislamu au dini ya Uislamu ni njia ambayo inatakiwa ulimwengu mzima ufate hii njia ya dini ya Uislamu. Na Mungu ametuambia kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mumefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa watu wa kabla yenu, ili muwe kweli wacha Mungu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nikimaliza nikisema kwamba Eidul Mubarak, sikukuu njema ya Raidi kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu na viongozi wa serikali wote. Tunawasubiri hapa, insha Allah tutakuwa nao kwenye stade ili tushareheke na kuonesha picha ya sherehe ya Eidul Mubaraka kwa watu wote ulimwengu mzima. Amina ya Rabbil Alamin. Merci beaucoup, monsieur le chef d'entité. Je pense que vous allez aussi donner un message. Vous allez donner aussi un autre message en français. Oui, merci beaucoup, Imam. Nous sommes ici, nous sommes réunis aujourd'hui, tous les musulmans de la ville de Bukavu. Nous sommes au stade de la Concorde de Kadutu pour célébrer la fin du mois sacré de Ramadan. Aujourd'hui, selon le calendrier islamique, c'est le premier Shawwal, donc le premier jour du mois de Shawwal. Alors, les musulmans de la ville de Bukavu, les organes différents de la communauté islamique, à commencer par le comité de l'entité que je chapeaute moi-même avec les membres du comité, et les représentants régionaux de la ville de Bukavu et son comité, le conseil théologal et son comité, les jeunes, les femmes, nous tous. Et les Baraza Yawazé, c'est une association de vieux sages musulmans, n'est-ce pas, qui sont là pour aider, pousser la communauté d'aller de l'avant sur le plan du développement. Nous sommes réunis ici au stade aujourd'hui, célébrer la fin du mois sacré de Ramadan. Nous appelons Eid al-Fitri,
Eid al-Fitri. Alors, c'est pourquoi nous souhaitons bonne fête de Eid al-Fitri à tous les musulmans. Comme vous nous voyez aujourd'hui ici au stade de la Concorde, les musulmans de Bukavu, ça c'est le monde entier qui célèbre aujourd'hui la fin des mois sacrés de Ramadan. Et voilà, nous appelons tout le monde, n'est-ce pas, à bien célébrer les mois, donc les Eid al-Fitri, en mangeant halal, boire halal, pas haram, qui est interdit dans l'islam, que Dieu a interdit dans l'islam. Et alors, voilà pourquoi nous souhaitons Eid al-Mubarak à tout le monde. Il y a les chefs d'entité adjoints qui viennent de nous rejoindre dans l'interview. Et donc nous souhaitons Eid al-Mubarak à tout le monde. Et d'ailleurs c'est lui l'officiant d'aujourd'hui, c'est lui qui va nous conduire dans la prière. Et donc nous appelons tout le monde à bien célébrer, les musulmans et non musulmans. Nous devons partager avec tout le monde. Et nous attendons aussi les autorités, n'est-ce pas, politico-administratives qui vont nous rejoindre ici au stade de la Concorde. Voilà le message que je lance à tous les musulmans et tous les musulmans de la province du Sud Kivu, plus spécialement c'est de la ville de Bukavu. Merci. Merci beaucoup. Eid Mubarak avec Saif D'or TV. Saif D'or TV, tunaona viongozi wanasalimiana na khatibu ambaye atakayesalisha kwa siku ya leo anaitwa Sheikh Isa Ibrahim Mangala. Naam. Ambaye tutamuinterviewe akimaliza kuzungumza tutamuinterviewe inshallah bila shaka. Naam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad. Nashukuru sana Sheikh. Message yangu ya leo taifokalize sana hasa inayohusu madhumuni ya siku ya leo ambayo ni siku ya Eid al-Fitri. Alafu pili nitajelekeza sana kwa Uislamu kwa kuweza kuwahusia kunako umoja. Umoja ni kitu ya muhimu sana katika umma. Leo kama katika nchi yetu matatizo iko ni kwa sababu ya kukosa umoja na watu kuweza kujipenda na baadhi ya watu kuweza kuwadharau wengine. Kwa hiyo nitajifokalize sana kwa kuzungumzia Waislamu kunako umoja, kwa sababu umoja unawafanya watu wawe na nguvu, umoja unawafanya watu wawe na maendeleo, na umoja inawafanya watu waweze kupendana. Hiyo ni baadhi za pointi ambazo nitajifokalize kwazo sana. Alafu hapo nitatoa wito kwa Waislamu wote kwamba wakumbuke kipindi ambacho tulikuwa ndani, kipindi cha Siyam ambacho tulikuwa ndani katika kusherekea sikukuu ya leo. Wawe na mipaka kwa kuweza kusherekea, wajitahidi sana kuweza kusherekea munjia yenye kuwa halali, watu wakule chakula chenye kuwa halali, watu wakunywe kinywaji chenye kuwa halali, watu waepukane na madhara yote mabaya yote maovu yote ambayo Mwenyezi Mungu na Nabii Muhammadin waliweza kutukataza. Huyo ni ujumbe wangu kwa Waislamu. Alafu hivyo ujumbe wangu kwa serikali na viongozi wa serikali ni kwamba nchi hii ya Kongo ni nchi ambayo iko laike. Tunaomba viongozi wa serikali kuweza kukonsidere sikukuu za Waislamu, sikukuu za kidini za Waislamu ziweze kuwa konsidere katia Noel na Pasaka. Na sisi kama vile Waislamu tuna haki katika nchi yetu ya Kongo ya kuweza kutambulika sikukuu zetu za kidini ziwe konsidere ndani ya nchi ambayo iko laike kama jinsi masikukuu za kidini za Wakristo ziko konsidere. Huyo ndio ujumbe wangu kwa Waislamu inshallah. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru sana kuonekana kwa chef d'entité wote na president wa baraza ya wazee Alhaji Cherubagala Chinja, na tungependelea kidogo naye aweze kuwasalimia Waislamu inshallah mbele ya chene yetu tukufu channel pendelevu Saif D'or TV. Karibu mzee wetu. Salamu alaikum.
Sisi leo tu katika sherehe yetu ya furaha, furaha ya Uislamu. Wote walifunga siku 13, walishinda njala, walishinda na kiu, lakini Mungu aliwabariki wamemaliza wote salama. Na kwa hiyo hii inaonyesha tu kama wanampenda Mwenyezi Mungu. Na kwa hii leo tuko shebote katika ni siku ya kukula tu, siku ya kufurahi, kwa kuwa tuko katika Idi yetu kubwa. Ni kama vile Noeli ya Biislamu wa Kristo. Wao wanafanya Noeli, shetu tunafanya Idi yetu ambayo tuita hiki ndogo. Na badala kidogo tutapata Idi kubwa ya kuchinja na kukula na kugaulia wengine wenye hawana, wale wenye hawana uwezo. Yaani inaonesha upendo tu kwa Uislamu, kwa kutaka ya Mwenyezi Mungu twende wote pamoja, na kwa neema ya Mungu najua kama Idi yetu itapita mzuri. Salamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana, asante sana.